Huku wanafunzi wakiwa katika likizo fupi ya siku tatu, Wizara ya Elimu imetibua hofu ya kuandaliwa kwa mikutano shuleni. Hofu hiyo kutoka kwa Wizara ya Elimu ikitibuka kutokana na kile wanadai huenda ikapelekea kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona wanafunzi wanaporejea madarasani. Na kuhakikisha maambukizi ya virusi vya corona yanathibitiwa kabla ya hatari, Waziri Magoha ameweka marufuku kwa mikutano ya aina yoyote shuleni. Waziri Magoha kupitia jumbe kwa vyombo vya habari ameonya kuwa yeyote atakayekiuka amri hiyo basi atachukuliwa hatua za kisheria. Haya kijiri huku wanafunzi wakimiminika nyumbani kwa likizo fupi ya siku tatu. Wazazi kwa upande mwingine wamelalama kuhusiana na likizo hizo wakidai si za lazima. Wazazi wanadai likizo hizo zinawalumbukizia gharama ya nauli na masuala mengine, na ikikumbuka kwamba tarehe 16 mwezi Julai watafunga shule tena. True. Okay. We received complaints from them through our WhatsApp groups, through our office. We have offices in every county. Okay. And those are the similar actually telecomplaints we are receiving from them. Hata hivyo, mwenyekiti wa wazazi hapa nchini anadai kuwa japo likizo hizo zinakera wazazi, Wizara ya Elimu na ya Afya ilipendekezea kuwepo kwa likizo hizo kwani zitathibiti utovu wa nidhamu shuleni. You know, when children stay for long in school, mm-hmm. they tend to burn our schools. School and this seem to happen more often. Mm-hmm. So they actually need a break. Mm-hmm. And those people who met in the discipline actually were the National Education Committee on COVID response. Na kuhusiana na hofu ya janga la virusi vya corona, wanafunzi wanapokuwa nyumbani. Yeah, there were some cases in Kitui, mm-hmm. but the Minister of Health came and took over. And we had isolation centers, I mean, rooms for them. And I think the report I heard from yesterday, those children are safe. They're just symptomatic. The challenge we have now is the traveling. We were in talk with the association of Mr. Key, he's called Mr. Kimakai. Mm-hmm. He heads the transport sector. Mm-hmm. And Mr. Mbuku was the chair. So we told them, when schools closed and when we open during break or holiday, mm-hmm. you people don't adhere to the COVID-19 protocols. They have capacity that is required. So the challenge actually, the problem lies with the transport sector. Mayo hata hivyo amewarai wazazi kuwa makini na wanafunzi, hasa wakati taifa linapohofia kukurupuka kwa awamu ya tatu ya virusi vya corona hapa nchini. Mondelgon, the other day, mm-hmm. I was seeing children playing around. I was in Cheptais, I went to Bungoma, I went to some three schools there. Children were playing around in those homesteads. So it's actually the obligation of the parents to see to it that when children are at home right now in this small break or holiday, the virus is still there. It's not that schools have a virus. And when children come home, there's no virus. Virus exists whether their children are at home or in school. Kufikia sasa, baada ya likizo hii ya siku tatu, wanafunzi watarejea tena shuleni, na kisha mwezi Julai tarehe 16 watakapochukua likizo ya wiki moja kulingana na kalenda mpya ya elimu. Wanafunzi watarejea tena madarasani tarehe 26 mwezi Julai.